Ni nani? Mashemeji. Sasa wanataka nini? Ah, Shemeji. Hey. Ni nyinyi hawa? Hey. Wow. Wow. Ni sisi. Wale. Hey. Karibu. Hai. Bado. Ah. Habari ya miaka? Tuko sawa. Chameni. Hati umepotea. Njoo yumi. Wewe, hatuishi vizuri kabisa. Tulikuwa tumepanga kukuja nyumbani. Hey. Easter? Hey. Ah, tulikuwa tumesema takucha risani. Tumepanga. Tumepanga. Chameni, mungeri ambia munakucha. Hey. Mupike simu hata niambia mzee leo asiende kasa. Tukikupata sisi ni kama tumepata yeye. Tena hata si lazima tuone mzee. Hey. Kama ni wewe, tuko sawa. Nilikuwa na washa chiko yuko nje. Hey. Usipate moshi, wacha nipikie. Asante. Aki wewe na hilo yako. Hai. Huyu. Kwana ro nzuri. Kama ya Yesu kabisa. Unasema kama Yesu. Wacha nikwambie na shida ukimdanganya roho yake. Unajua huyu anakuanga mchoyo. Yaani wageni wameingia amechachukua ndizi ameenda nazo. Hiyo pande ya roho ni kutusukuma tena. Roho gani yako nayo safi? Wewe unaona zile vitu ziko kwa hii nyumba? Yaani watu wame Hapa saa hizi ndio ninaona mali, pesa ya ndugu wangu inapotea. Si ndio? Yaani unafikiria watatuma pesa nyumbani alafu wanunue vitu kama hizi? Angalia nyumba. Wewe unasema nyumba. Mimi na shida nikiangalia hizi sufuria zimeng'aa. Yaani hii sufuria afadhali achukue pesa anunue waya. Na utamaduni wetu ni asufuria isukuliwi. Wanasukue ndio wafanye nini? Wafaitike na nini? Nashangaa. Wewe. Ai. Wewe angalia tu ile system iko kwa hii nyumba. Yaani hata hiyo. Nafikiri kitu ni pesa. Unajua vile niliingia? Hiyo ndio kitu niliona mimi mwenyewe nikashikwa na butu. Hii kitu inachezea mamilioni. Unasema? Mm. Sikuna hawa watu kwa hivyo wako na pesa na mimi hata huyu ndugu yangu nikimwambia nitumie tu 100. Kitu yenye anasemanga tu ampro. Atatuma aje. Wewe ona hii nyumba. Atatuma aje angalie kitu umekanyaga hiyo carpet tu. Atatuma apate pesa. Na hata hii carpet si ile tulikuwa tumeacha ile wakati mwingine. Hauwezi pata carpet yenye uliacha kwa sababu kazi yao watu ni kununua na. Na unajua hii carpet ni pesa ngapi? Hii carpet hata ukienda kuulizia pesa yake hauwezi nunua. Hata zile machama zetu za nyumbani hata mkusanye zote hatutanunua. Wewe angalia stove. Mpye, na hii kwani alinunua jana? Hii ni ya leo. Huyu mtu akona pesa kwa sababu hata unaona ona tu mitungi kupanga. Yaani amepanga kila mahali. Mitungi ni mpya na sisi tunateseka mitungi za kuchota maji nyumbani hazina hata vifuniko. Ah. Karibuni. Asante. Umetutendea wema. Wa! Sababu mimi ni chap chap. Unajua vitu chap chap si mbaya. Kwanza pande ya tumbo. Haki wewe. Mimi acha nikimbie kwa duka na ununulie maziwa na chai. Kaa chini kwanza. Mimi nipata nikikula. Hiyo mandisi hata ilikuwa ya 9. Haya. Asante. Ili ugali unazapikia watu wawili wenye wameshinda kwa gari waliamuka 6. Ndio maana ndugu yetu hawezi nona. Utafanya aje? Mboga za watoto. Hmm. Mimi najua hivi mama kusema tu. Ndio anapikia ugali kidogo hivi na spendi. Mama kuna rombaya lakini. Tutakanya. Chakula. Hmm. Nikuulize. Hmm. Unasema hii utamiko kwa hiyo ugali ama? Hmm. Kuna tu kitu kwa hii ugali yenye iko kwa ugali zingine. Unaona hata vile nyeupe? Hiyo ndani kwa sana na mtu. Ah! Yaani unaona hii nikipika? Ndani kwa sana na mtu. Lakini tusisumbanie kwa ugali yangu. Ah, hii nakwambia rafiki. Hapa kuna ugali. Ai! Ni nini hujashiba? Ah, nimeshiba. Lakini ugali ni tamu. Yaani mdomo inataka tu, mdomo inataka tu. Hapo napo naelewa. Hii tamu unajua hata mdomo wangu pia inataka. Wa! Mlamwa. Yo. Wacha niongezee ugali malize imboga. Karibu sana. Mlamwa, unataka tulale hapa? We. Yaani mimi, sisi mbili unatuona. Nimeshiba. Oh, hiyo ni mzuri. Kama ameshiba hiyo ndio furaha. Ameshiba kabisa ugali yenyewe. Yeye tukadhani kidogo. Hapo kumbe ilikuwa itushibishe. Mlamwa. Nauliza, hii ni unga gani? Aki. Unga nyeupe? Unga nyuru. Unga tamu. Ni unga gani? Mimi natumia unga inaitwa papo hapo. Ndio hilo nilikuwa natumia huko. Acha nikuonyeshe ile sijafuru. Oh! Ndio hii unga yenyewe. Papo hapo. Unaona?
inaitwa papo hapo premium. Ah. Hey, umesikia ladha yake? Na hii unga na wampia ni rahisi kupika. Hey. Ladha yake ni tamu na rangi nyeupe pepe. Usisiongeze. Yaani. Eh. Chukua, njoo hii angalia. In fact hata enda nayo. Unasema nini? Mimi nakwambia kila kitu kwa hii unga ni papo hapo. Ni paka huko. Eh, paka huko. Kupika papo hapo. Kupakua papo hapo. Kukula papo hapo. Kushiba papo hapo. Kulala tu ndio sio papo hapo. Ah. Utaenda nyumbani. Hey. Hey.